Nafikiri sasa umeelewa ukubwa wa Simba, umeelewa utandawazi na teknoloji na tunachokitaka Simba tunapotaka kuelekea. Nafikiri umejifunza kitu. Nisikilize nikwambie, kombe limebaki hapa hapa. Sasa nisikilize bwana Sheme. Bila wale mabwana kuwanunulia chakula, kuwalipia hoteli yaani leo tungekuwa tunaongea habari zingine. Kwa nini Yanga hakosi maneno? Kwa nini utakuikubali Simba? Sio maneno, ila nakwambia tu vitu vya kweli. Na nimepata habari kwamba mmemsajili Zuchu. Nani? Zuchu. Yaani Zuchu asijakuelewa kivipi? Yaani Zuchu kasajiliwa kaja kutumbuiza. Kasajiliwa na leo mmemvalisha jezi ya Simba. Kwa mlivyomletaga Harmonize vile mpaka anapita na kamba juu, mtoto wetu kaanguka mpaka leo kiuno akifanyi kazi. Mlimsajili yule. Yule jeshi wewe. Baya alikuja kutumbuiza sio kusajiliwa. Hivi kwani Simba imewakosea nini hata ikifanya vizuri amtaki kukubali? Shemeji, alafu Morrison umemwona wewe? Hey, amecheza vizuri na umeona hata mpira ulivoisha pale wateleshaji wa Mazembe wanamfuata. Bwana wewe ndio kilume. Sio wanamfuata, pale wanaenda kumwambia ni bwana wewe unabusha. Ndio maana leo hajafanya lolote. Busha si nyinyi ndio mko mnamziaki ninyo viongozi wa Yanga, si mliongea maneno kibao? Kwamba yule hachezi, anaumwa, sio anabusha, kacheza kawafunga. Yule anabusha na leo hajafanya lolote. Nye mnapiga kelele tu. Eh? Mnapiga kelele tu za bure yani. Sasa kombe naanzisha yani kombe timu tatu. Yanga kinu umesikia bali yao nao wanaanzisha kombe lao wanaliita Mwananchi Cup. Si hatuwezi kufanya upuuzi huo hata siku moja. Ndio maana nakwambiaga kila siku wewe huko Yanga ni shabiki tu. Hujui vitu vya ndani. Yanga umekaa wamejadili wanaanzisha kombe lao wanaliita Mwananchi Cup. Mimi ni mwanachama na kadi. Sasa mwanachama gani na kwa mpuzi? Mwanachama mpuzi. Wewe ndio shabiki mandazi. Mwanachama mpuzi, hujui kama klabu yako inatija kila siku. Tumeanzisha hiki kitu nao wanajadiliana, wanataka anzishe, wanaweka timu sita. Mimi taarifa za ndani ninazo. Yanga hatuwezi kufanya upuuzi wa namna hiyo. Na nikwambie kwamba ni sisi timu yetu, sisi ni makini. Sisi tuna focus kwenye ligi kuu. Hatufocus kwa mambo ya kipuuzi ambayo mnaanzisha nyinyi. Wewe unajua mimi na Garibu tupoje? Au unajua Garibu mimi ananihitaji mimi? Au mpaka nikwambie kama zile biashara za kwangu? Biashara gani? Zipi? Wewe utakuja kukamatwa kupelekwa jela na hata kujipendekeza. Utaolewa? Acha ufu. Amujua. Mazembe alikuwa amepanga kitushinda na Andra Show na Kofi Olomide. Wapuzi nye. Alafu kitu kingine shemeji, nilisahau kukwambia. Hiyo na kuibia siri, Modeuji aliwaambia TP Mazembe kwamba ukinda tuwawekei mafuta kwenye ndege yenu mliokuja nayo. Wakifanyaje? Awawekei mafuta kwenye ndege waliokuja nayo TP Mazembe. Wakiwafunga Simba. Chogo. Umekosa maneno ya kuongea. Kombe limebaki yani, kombe gani hilo? Kombe la mabua hilo.